Hao watia pia mkokoteni sasa? Poa sana. Mambo ni aje? Niko fiti. Ehe. Hao imedia. Habari yako? Naitwa nani? Naitwa Ann. Very good. Ann. So mimi naitwa Robinson, nimetoka Ngando. Sini jirani wako tu hapa. Very good. Hapa tu, Ngando hapa. Hapa Ngando. Mimi ni jamaa wa mtaa wa Ngando. Hebu toa hiyo hiyo. No, it's okay, it's okay. Kwa trendi hapa tupepe bus nayo. Tumeletwa na mheshimiwa wetu hapa, Nancy. Na ndo maana tumekama hapa, si ufanya kazi ya garbage collection. Na tulikuwa na mkoko moja, so tulikuwa na tuna take time sana ku collect garbage. Hata Nancy alitupata tukibeba na magunia, akasema lazima atushikanishe na hasla. Na tunashukuru sana leo tumefika hapa, naona tumepata mikoko na itatusaidia kufanya kutafuta customers wengi na kufanya kazi mob ili tuweze kujisaidia. Juhusu unasikia grupi yetu ni Ngando Reformed. Ni vijana walikuwa wamepotelea kwa pombe, uwizi, unaona. So tukakaa pamoja tukona life yetu nika inaisha. Turudi, tujirecollect, tuone venye tunaweza jisaidia. So tukaanzisha hiyo group. Na pia ujuu ukiambia mtu utoka kwa ulevi na umpati alternative ingine, atarudi huko. So tukakaa tukona tuanze kukollect garbage kwa mtaa. Na nikaambia wasi, msidharau kazi ya takataka. Takataka ni do. Juka saa hii, hiyo inalisha zaidi ya watu 250. Kwa hivyo hata mtu akienda na so home, imemsaidia pahali. Unaona? Na juu ile mentality mtaa ilikuwa imetuwekea vijana ni wabaya, ni waizi, tunaweza omba, hata kama unaweza tupatia overalls. Ndio ya identity. Ya hata tukienda kazi, watu wanajua enyo hii group ni watu wako reformed, ni watu wame change, unaona. So tukiza pata overalls. Overalls ngapi? Kwa wale leaders, at least kama 50. Kama 50. Unaona. Sema 100. Overalls kama 100 za identity. Unaona. Watakuja atazikujia. Atazi. Asanti. Na kuja na wewe. Asanti sana. Unaona. Sijui kama utakubali. Ati anasema ati upande hapa juu. So sisi tunashukuru sana na tunajua itasaidia watu wengi. Na venye tunasafisha mtaa, ujue pia rada yako tutasafisha huko mtaa. Venye tu tunasafisha mtaa tukicollect nini garbage, pia mambo yako tutasafisha huko. Yes. Usistuke. Yes. Si tuko na wewe na tunashukuru sana. Na next time mtaa ya Ngando mimi nimeishi hapo. Nimeishi hapo. Ndio. Hapo mtaa ya Ngando hapo. Sasa si tuna si nimekuambia ni jirani yetu. Kumbe hata wewe si jirani, wewe ni mwenyeji. So kama tunaweza pata zingine pia, si tutashukuru sana. Ndio tusaidie pia vijana wengine. Wakati huyu mrembo MCA aliwatafuta, akawauliza mnataka nini? Nyinyi ndio mlisema ati mnataka mambo gani? Unajua sisi mara ya kwanza tulililia ile kitu inatupea stress. Juu tulikuwa simekwambia tuna mkokoteni moja. Na unapata area tuna collect garbage ni kubwa. So hata tuna kitu tunaweza fanya na wana hawa, tulikuwa tunafanya na 6 to 7 hours. Juu ukosefu ya hizi mkoko. Lakini saa hii tutaifanya haraka in a shorter time, na pia tutaweza kureach watu wengi, unaona. Ndio tuongeze pia hizo funds. Yes. Mtaa inakuwa safi, watu wanapata kitu, wametoka kwa drugs. Ujua wengi, ujua ndio uone mtu anakunywa kutoka asubuhi hadi jioni, anakuanga ameluzo pia maisha. Yeye ni kana ngoja kukufa. So pia kuna si ufundi kwa na life skills classes ya kupeana tu hope, na mimi ndio chairman wao. So mimi hata ndio facilitate hizo life skills classes. Nawafundisha, nawaambia mimi ni mmoja wenu, tumelelewa pamoja. Unaona? Na mimi kaa sasa hivi niko hivi, pia wewe unaweza. Unaona? So, just relax. So, nani ndio anajua nani anasukumanga? Ingia ndani. Sembe hivi. This is already made. Yes.
Mpe microphone. Haiko tayari kabisa. Eh? Iko tayari. Iko tayari kwa job. Yeah, kabisa. So unasema mlikuwa na mkokoteni moja. Moja tu. Wakati huyu mrembo aliwa alikuja kwenu mkasema mnahitaji zingine. Mnahitaji zingine. Na sasa hizi mko nazo ngapi hizi wamenunuliwa? Naona hizi ni tatu. Na hizo ni za wangano wengine. Za wengine. So hizi sasa mmepata bado mnazihitaji zingine? Tunahitaji zingine. Juu pia tunaenda kupanua mipaka yetu ya kazi. Juu tulikuwa tunaogopa kuomba job. Tulikuwa tunaogopa kuomba job juu tunaona tutaangusha customers juu ya mkoko moja. Lakini sasa hii tutatafuta job mob na naomba Mungu tuzipate ndio pia watu wapate kitu ya kujikimu. You are amazing, my friend. So muna kusanya takataka mnauza. So si kusanya ajua tu na lori sahi ya kucollect garbage. Na ujua ukihaya lori ukizunguka nayo ni expensive. Sasa si collect takataka tunazieka kwa collection point lori inazikujia hapo. So mnatumia mkokoteni kukusanya. Tunakutumia mkokoteni kukusanya. Tunakuja tunazisort, tunatoa plastic na plastic tunaziuza kando. Lakini mkokoteni lori inakujia inaenda kuzidaa. So, unasema group yako ya hapa ngando ni kama watu 250. Watu 250. Na kila mtu anahama nyumbani na kitu jioni. Kila mtu. Na wamewachana na pombe. Wanaachana na pombe. Wamewachana na drugs. Wamewachana na drugs. Wako na kazi. Sasa ndio kazi. Mtaa iko safi. Mtaa iko safi. Pia wako na do kidogo kwa mfuko. At least mtu hawezi kosa unga. Hiyo group yenyu inanga ukabila. Yes. Kila mtu wako hapo ndani. Yes. Kila mtu. Yes. No, hata huyu ni ndo assistant ya wetu. Huyu. Iko na mpaka madem. Iko na mpaka madem. Tumechanganyikana. Na kutakia heri mapenzi. And continue doing what you're doing. Hata mimi nakutakia heri na pia mimi nakuish good luck. Ah, yeah.